Wah, guys, hii Nairobi nawaambia iko na maneno. Nairobi iko na maneno. Guys, please usiskip hii video. Ebu angalia hii video yenye imetrend hapa kwa TikTok, imepostiwa na Oga Obina. Uyu madam, nataka nikuoneshe before hii drama ikue, alikuwa wapi. Guys, please follow hii video kwanza. Nako na kujangaba na nakujangaba kila wakati. Ama hizi teshis? Eh, kwa wapi? Niambia kwa nani? Wacha kuuliza maswali na kuzaba makofi za kwa wapi? I'm sorry madam, ni nani? Wao atusaidiani na wewe. Guys, wait. Nataka nikuoneshe kwenye huyu madam alikuwa. Chama, eh, meona, kumbe mapasta nao. Wah, wala kwa hii maneno. Guys, acha mimi niende kulala. Acha niende kulala. Kumbe shisha, kumbe shisha hii. Kumbe shisha kitu gani? Yeye ni mama huko. Tunajua mimi. Mama Sarah. Sijui umeenda tia shisha ya mama Sarah. Sijui mara baba milimani ama nadhani singejua. Sijui umeenda kwa chama. Oh, kama nikienda kwa chama, ndio ubebane na huyu mwanamke nini hapo nao yenye mimi sina. Nini ya kwa nini mimi sina na kuuliza? Ni shetani. Shetani mgeni? Hakuna hapa shetani mwacheni apumzike acha nikuambie. Leo niko na wewe polepole nataka kusuguliwa pia mimi. Na hapo hapo mwenye kusuguliwa. Hata mimi nasuguliwa. Kama hiyo ndio kazi wacha tufanye. Kama hapo unaenda wapi? Huyu si wewe. Mimi si wewe. Mimi na kauli. Acha nikuambie wewe tumezoeana sana. Huyu mwanamke mimi sina. Nini ya kwa nini wewe kwa nini yenye mimi sina? Ndio uletwa huku. Obizi. Wacha nikwambie wewe. Wacha nikwambie nikushika leo. Na sitoki hapa. Sitoki hapa nimekwambia. Ujue hivyo. Wacha kusugua mikono hapa. Nisuguliwa hata bila kusuguliwa. Wacha nikwambie. Hakuna kitu kinaitwa kustop kwa nyumba. Pia mimi nisuguliwe. Nasuguliwa. Wewe na wewe ni una record hapo? Na kuzaba makopi tu kwa miguu wewe. Kuangalie.